upaji wa seli usio wa kawaida katika mlango wa kizazi, na njia kuu ambayo inasababisha ueneaji wa ugonjwa huu au saratani hii ni kujamiiana. Na ndio maana mambo mengi yameongelewa hapa, ikiwepo na hizo tabia hatarishi ambazo zinaweza kumweka mtoto wa kike au mwanamke katika hatari ya kupata ugonjwa huu. Ni moja ni hiyo, kuwa na wapenzi wengi, kuzaa katika umri mdogo, lakini pia kuanza nani kushirikiana vitendo hivi vya kujamiiana katika umri mdogo, lakini pia kutumia sigara, pombe, uvutaji wa tumbaku na mambo mengine na magonjwa sugu ambayo yanaweza kushusha kinga ya mwili ya mwanamke. Na kama mnavyojua, serikali kwa kuliona hilo imeleta chanjo hii, na chanjo hii imeanza kutolewa Tanzania tokea mwaka 2018, na sio chanjo mpya, ni chanjo salama kabisa na ni mwendelezo wa jitihada za serikali katika kuwakinga na kuwalinda wananchi wake.